Karibu Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante. Baada ya kusota muda mrefu rumande, Ambaruti pamoja na mpenzi wake hatimaye wamepata dhamana. Msanii Ambaruti na mpenzi wake Saidi Mtopari wameachiwa kwa dhamana katika mahakama ya Kisutu leo, ambapo Ambaruti amedhaminiwa na ndugu yake, huku mpenzi wake akiwa amedhaminiwa na mchungaji Daudi Mashimo wa kanisa la Emmaus Bible Church Mbezi Ruizi, Dar es Salaam. Nini maoni yako juu ya Ambaruti baada ya kupata mdhamana pamoja yeye na mpenzi wake kuhusiana na tukio ambalo limewakumba hivi karibuni kutokana na video za ngono zilizovuja kupitia mitandao ya kijamii kiwemo Instagram pamoja na mitandao mingine mbalimbali ya kijamii zikiwaonyesha wakifanya ngono kinyume na maumbile.